asa majikagua kule kwa kamuthi wase walishaga eno dakuera eraro inakoro ina cheki kitu nakwambia inatuhamia lengine hatari hatari mofaya bana ile mbadilisha morio sasa akaweja kuwa ni yule mwanaume wa Halloween original kagua kufunguliwa mlango wacha mgudi unaongoza erai erai tabadali erai diokura iwira mthuri aingire wa imagine kia unegete edeke mwe ha wazide manze ogopa team kidogo aliweje kuambiwa kudhikuigia hapa lazima uweje kuwa na kitambulisho cha wafanya kazi wuza kudhiuru karimu wege kila higo tiri ya girimanga na meri taka hey kitambulisho let me see your work ID please wawa na vua